Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Wewe. Nimekwambia simtaki nani wala nyani katika ofisi yangu. Unamjua wewe yule? Ndugu yako anakuhusu. Excuse me, I'm taking my phone. Nimesoma lakini sio sana. Mimi ni mke wa mtu. Naomba uniheshimu ni kuheshimu. Nataka mke nitume mwenye moyo nao. I'm going to go to the house. Oh my God!